matamshi ambaye inakosanisha watu ama hate speech, tunaona kwamba itachangia vibaya pakubwa, kwa sababu wakati mwanasiasa anaweza kuongea vibaya kuhusu mwanasiasa mwingine, hapo itabidi kwamba jamii itaanza kwenda katika kategoria ya ukabila. Na tunapoingia na ukabila, Isiolo imekuwa na historia ya vita, imekuwa na historia ya misoso. Tunaona kwamba wakati tunaenda hii uchaguzi, tunaweza kuwa na misoso mingi ambayo haitatuletea matunda mzuri. Na ya pili, tunaweza kuchagua viongozi ambayo hawakuwa wanatoshea kuwa viongozi. Kama wanawake wa Isiolo, tunasikitishwa na matamshi ambayo wanasiasa wetu wanaendelea kuzungumza, ambayo yanaendelea kutugawanya katika misingi ya kikabila, katika misingi ya kisiasa ambayo haifai. Na ni muhimu kwamba wananchi waweze kuelewa kwamba wanasiasa ni marafiki katika kila sekta. Na tuache kuwa tunagawanyika, kwa sababu leo tukikosana na mwenzangu ambaye ni jirani yangu, ni muhimu nijue kwamba huyo jirani ninapopata patwa na shida, huyo ndiye wa kwanza huwa ninakimbilia. So naweza sema wanawake, sisi kama wanawake tunauliza wazee na vijana wetu waweze kutulia, na waweze kabla wafanye jambo lolote waweze kufikiria itatuathiri kivipi, iwe ni kiuchumi, iwe ni kisiasa, iwe ni kiamani, kwa sababu bila amani Kenya haiwezi kaenda mbele.